Karibu. Habari? Salama, karibu. Asante. Leo kuna kitu gani special hapa kwenu? Hapa kuna buffet. Buffet? Eh. Okay. Hii hapa menu yetu ya buffet kwa mtu mmoja 2022 inajieleza. 2022. Yeah. Oh, vitu vyote hivyo 2022. Vyote hivyo kwa 2022 unapata. Oh, unaniletea au niende? Ah, nakuletea. Unaniletea? Yeah. Wow. Yeah, new style. New style. Lete. Ah, sawa. Karibu. Hii ndo buffet yetu. Ah, hii ndo buffet? Yeah. Eh bwana. Kuna sekela, kuna lemon, kuna panil, kuna frigis. Ah, wewe unanipa unaweka? Na inakupatia. Ninakuwekea chochote ambacho unataka. Okay, basi naomba niwekee sekela. Lemon, lemon. Hii hapa lemon. Kaki. Weka na nundu. Fried wings. Fried wings. Si kebab. Chips. Na nipe nani? Nani. Yeah. Na chips kidogo. Chips kidogo. Kwa sasa basi na tosha. Kwa nikimaliza hii nakuita tena. Unaniita na kuletea tena kingine. Haya, mamboz ya. Mamboz sizgrill. New style. New style. Jamani mwakubali. Karibu. Unakaribishwa. Nakuita dada. Usikae mbali. Haya, sawa. Sikae mbali bwana. Sikae mbali. Kaka, ni kuongeza nini kingine? Hapana dadangu, maki hapa niko top. Ile ilikuwa starter kaka. Ile ni starter? Ya, ilikuwa starter. Hii ni main course. Hii ni main course? Hii ni main course. Wewe hii nini? Hii ni chicken tikka masala, mchuzi wa kuku. Hii imo kwenye budget yangu? Ya, ipo ipo. Kwenye 22 ipo. Na filigisi pia ipo. Filigisi eh? Ya. Haa, weka hapa filigisi. Na nani kwa ajili ya mchuzi? Weka na nani kwa ajili ya kula na mchuzi? Eh bwana, leo hapa leo tutakimbia. Wings ni kuongezea wings? Wings hapana natosha. Ah, yes. Karibu. Wani naweza kukuita tena? Eh, naweza. Naweza kuita tena. 2022 hiyo. 2022 tu, unashiba, unakula. Kweli dadangu? Ni kweli. Haya, poa. Karibu. Haya. Ah, buffet kwa kweli dadangu ilikuwa nzuri sana. Yaani kwa shilingi 2022 nimekula chakula zote vile. Da, yaani hapa nimevimbiwa. Mambo sizgrill mko vizuri. Mko vizuri sana. Pia nimekula. Hii nini tena dadangu? Turkish mishkaki. Turkish mishkaki. Yeah. Hii ni mpya kwenu? Hii ni mpya, ina veji veji hapo kama unaona, pia kuna nundu na mishkaki. Hii ni nyama ya ng'ombe? Hii ni nyama ya ng'ombe. Okay, kwa kuna kwa na nyama ya mbuzi. Na ya mutton sababu Turkish, pia kuna chicken Turkish. Okay. Okay. Yeah, unapata mambo sisi. And the way unavyotaka wewe. Wewe unakutaka. Ah! Kwa hiyo hii mwenye pa kwa ajili ya ofa. Hii ni testa. Testa nionje. Nionje onje. Ah, jamani. Leo hapa. Nice, enjoy. Leo hapa mwanangu. Karibu sana. Aki ya Mungu. Okay. Mwanaje basi. Ah. Iko vizuri? Safi sana. Sawa. Karibu. Naishi ngapi? Hii ni 2020 unaika. Kama ilipo. Kama ilipo. Unakuja na nani kama unapona huko chini? Ah, kuna nani huko eh? Kuna nani? Acha nani girl nani. Okay. Sawa. Basi sawa. Asante. Ya, karibuni sana Mambo Sizgrill. Kama mlivyoona jamani, kuna buffet ambayo imeshiba ya maana. Usikose. Kwa shilingi 2022 tu unakula paka unashiba, paka unachoka mwenyewe. Si kama mlivyoona jamani, au sio? Ya. Unakosa nini ndugu yangu? Jo, Mambo Sizgrill wanapatikana Upanga.